Akaniambia aliambiwa kuna watoto watatu, lakini wawili wameketi. Nikajipeleka mimi mwenyewe kwenda. Nilipofika yale mwalimu wangu nilipatana nayo, watoto ndio hawa ni watatu, wawili kichwa imeshikana, mwili ni moja, vichwa ni mbili. Karibu ni sirai. Ni aje unaweza pewa watoto ambao wameshikana 207 na 2022 pewa wengine tena watatu na wawili wameshikana? So hiyo kitu iliniuma. Na after kuniuma, wakati nilitafuta mahali pa kujiang nikakosa, nikajiuliza naweza kufa aje nikiwa hapa Kenyatta. Kutoka 2007 hakuna wakati mwingine niwewe kupumzika hii mesi ambayo nimekaa nyumbani. Naishingi kwa hospitali. So ni kitu ambayo inaniuma. Watu watasema nini? Watu wa familia watasema nini? Itakuwa nimelaaniwa ama ni nini? Good people, Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi. I hope you are well, like I am. And guess what? Your boy is back. This is my story, na hii episode ni special ya kipekee ama maalum ukipenda. Manake leo tuko na mgeni anaitwa Francis Kinyua, ametoka all the way from Meru. Amefika hapa kwa ofisi. Na story yake iko na faces, lakini atatueleza yote. Yeye ako na bahati ya kupata mapacha. Kila wakati anapata mapacha, lakini kuna tatizo. Tutalijua kutoka kwa Francis Kinyua. Francis. Yes. Karibu sana. Asante. Tunashukuru kwa wakati wako. Pole sana kwa uchovu na yale yaliyokupata. Inshallah. Lakini tuna appreciate time yako. Kwanza tukujue vizuri. Jina lako, unakotoka na unafanya kazi gani na familia yako iko hali gani? Okay. So kwa majina naitwa Francis Kinyua Manyara ama Baba Glory, ile jina linajulikana sana. Mimi nimetoka Meru County, Igembe Central, Adhero Rojena Ward, kwa kijiji ambacho kinaitwa Murera. Near Meru National Park Gate hapo. Na familia yako iko namna gani? Familia yangu iko na challenge kubwa. Na yale nimeface kwa sasa na yale nimepitia imenitia alingine hata ya kutamani kifo. Kwa sababu mwaka wa 2007 niliweza kubarikiwa na mtoto ama watoto wawili ambao wameshikana. Yule ulikuwa umesikia 207 kuna watoto wametangazwa wamezaliwa wawili Meru wameshikana. Ni wangu ambaye walienda kufanyiwa operation na baada ya kufanyiwa operation Glory akabaki. Ndio maana umesikia nikiwaambia naitwa Baba Glory. So hiyo jina nalipenda zaidi. Yes. Na Glory sasa hivi yako na miaka mingapi? Glory saizi yako na 15 years. Na kutoka mwaka wa 2007 alipozaliwa na wakatenganishwa na yeye mwingine juu hakuwa na kichwa, alikuwa ni kambote pekee. So walipotenganishwa Glory akabaki. Glory alipobaki akawa sasa akona shida ya mkojo, akona shida ya choo na akona shida ya kutembea. Hizo vitu zikaingia automatic mara moja. So haja ndogo anatumia pampers. Akona kabisa. Lakini system yake ya kwenda choo ikawa ilifanywa operation ikawa haitawezekana kwa sababu haina izia zile za kusukuma choo itoke. So ndiye akaweka colostomy bag, ametobolewa hapa tumbo. Hapo ndiye anaendea choo. So anatumia kamfuko ambao kanaitwa colostomy bag ambayo ni cost sana. Na ametumia kutoka 2013 ndio nilijua hiyo mfuko. Sababu nilikuwa nafunga pambasi ikiwa cross na ifungia na kamba hapa. So nikasukuma ile maisha kutoka 2007 mpaka 2014. Na kabla tufike 2014, kabla tuendelee, wakati unafanya hayo yote mamake yuko wapi? Mama yake tulikuwa naye mpaka 2009. Tulikuwa hospitali Kijabe. So kuna kitu ambaye mimi huwa kinaniuma kwa sababu nikijaribu kutafakari mambo ya mama yake huwa inaniuma. Kwa sababu mama yake nilikuja nikampata hospitali, juu tulikaa hospitali muda mrefu. So nilipompata hospitali aliniambia kimchezo. Akaniambia huyu mtoto ni wetu, hata mkalishe. Nikapanda kwa kitanda kwa mtoto. Unajua sasa alikuwa amefikisha miaka 2 kabla mama yake aende. So nikaanza kucheza na mtoto, mama akatoka. Mimi sikujua kama ameenda. Imagine ile kitu ilinistua, kupiga simu yake ikawa ni mteja. Nilipofika kitu saa 9 ya mchana, nikajiuliza kumbe hii mambo si ya mchezo.
kupiga simu yake ikaingia, akaniambia niko Mwea, mimi naelekea Meru. Wakati tu aliniambia na mnira, nilisema Aisuru, si mtoto ni wangu. Nikaendelea kusukuma maisha ya mtoto. Mtoto akaendelea kufanyiwa operation Kijabe. Baada ya hapo kuna kidonda ilitokezea. Kwa makalio hapa nyuma. Sasa ile kidonda ilipotoka 209 ilisukuma 2010, 11, 12, 13, 14 ikafungwa Kenyatta. Ikafanyiwa operation Kenyatta. Tukatoka hapo tena tukaenda Maua. 2015 na 2016 Methodist wakajaribu kufunga paka 2018 ikafungwa tu ikiwa inalipuka. 2019 ikashindikana. Kuna nini media kwetu ya Wero TV. Ai nikawalilia kabisa, nikamwambia mali imefika, mimi mwenyewe niko karibu kujua kwa sababu ya stress ya huyu mtoto. Ndio waliweza kuchukua story yangu. Walipochukua story ya Glory December 2019 ndio nikaanza kufanikiwa. Juu Kenyatta nilikuwa nimeambiwa niende na deposit ya 100,000. Nikaanza kupata hizi zile pesa na nikaenda deposit na tukaadmitiwa 2021 tarehe 28 January 2020. Tukalazwa kutoka 2020 mpaka mwezi wa 5. Mwezi wa 4 tukadischargewa. Kudischargewa mwezi wa 4 tulikaa hiyo hospitali mpaka mwezi wa 5 kwa sababu hatukuwa na ile pesa ya kulipa bill ikakuwa milioni, ilikuwa zaidi ya milioni 2 na kitu. So sasa wakati tulisukuma hiyo, kuna ikalipika NHF plus watu wakanisaidia, watu wa UTV, Wero TV, tukalipa around milioni 1 na. Sasa zile pesa zilipolipika ikabaki balance ya 624,000. Sasa kuna mzee aliona wa Meru, anaitwa Muroki. Wakati aliona nimeambiwa nipeane title deed ama logbook ya Probox, yeye mwenyewe akapeana title deed akajitolea. So nikurudisha pale kwa Kijabe tuonane, kwa sababu wakati mama aliniacha huyo mtoto wakati ametoka kidonda kidogo. Ile kitu iliniuma niliposikia ako Mwea. Mimi niliendelea kukaa na watoto. Yeye alienda nyumbani, akaenda akachukua kila kitu na akaenda. So wakati mimi nilitoka hospitali nikafika nyumbani, ile kitu iliniuma sana. Kwa sababu hata ukiangalia gazeti ya ile ilikuwa imetolewa tarehe 28 mwezi wa 3 2014. Ile kitu ambayo kilikuwa kimeniuma sana kwa mama. Ni vile yeye alienda na akachukua kila kitu nyumbani paka meko ya kupikia na mattress. Sasa nikajiuliza yeye alikuwa anafikiria tukitoka hospitali tutaenda tutalalia nini na tutalalia nini na tutapika na nini, kama ni kuni nitaenda kuzifunja nipikie watoto. So akaenda na mimi nikasukuma maisha, nikakuja nikangangana na maisha, nikaendelea kushughulikia Glory. So hata hatukukaa nyumbani sana, tulikuja tu bana ya mwezi mmoja tukarudi hospitali tukaa tunaenda hospitali kwenda kurudi. So sasa ile wakati alienda mimi nikajaribu kungangana na kusukuma na watoto, nikasukumana na wao mpaka 2016. Bado tunaenda hospitali tunarudi, mtoto amekuwa mkubwa. Sasa 2016 akaniambia dadi, nataka mama yangu akuje hapa nyumbani. Sasa kama mimi mwenyewe nikastuka, nikashindwa hii mambo hii mtoto ametoa wapi? Nikamuuliza mama, wewe uone vile amekutaza na vile amenisumbua bure, unataka akuja hapa nimuue bure? Akaniambia dadi msamee tu, ajui vile anafanya. Machozi yangu ikamwagika. Ndio tulijaribu kufuatilia, tukaenda paka kwao na mtoto, tukaenda tukamchukua. Tukamleta nyumbani. Tulipomleta nyumbani, tukakuja tukabarikiwa na watoto wengine wawili. Hapa ni Presina Junior. Bado ni mapacha? Hapana. Tukabarikiwa na wao 2018. Akaniachia wote na akaenda. Paka wa leo. Na kutoka wakati huo mimi sijawahi kufikiria mambo yake tena ama kufikiria nini, kwa sababu nilijiuliza yeye mwenyewe hajihisi vile alipata hao watoto. Na ile kuumia alikuwa ameumia, hata afikiria ajihurumie yeye mwenyewe, afikirie kusaidia mtoto. So ile kitu ikaniondoka. Na Prince na Junior wako sawa? Prince na Junior wako sawa. Ndio hata hali ya afya iko sawa. Hali ya afya iko sawa na wao nyumbani ndio wanatupia Glory Pampers. Kwa sababu Glory akitoa Pampers na arudi atoe kwa colostomy bag ambako wako kaja kubwa,
anazifunga mahali moja. Anawapewa anaenda kutupa kwa compost. Kwa sababu Mungu atasaidia utafika paka nyumbani. Utaenda upate wa compost ilikuwa imeshimba shimo zaidi ya fiti 10. Na imejaa, tumechoma, tumejaribu kuchoma na sasa imejaa. Sasa tunaongea na wewe. So hiyo kitu ya challenge ya colostomy bag na Pampers pia ni shida kubwa kwa Glory na kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nashughulika kungangana na kila kitu. 2021 December nikaa nimejaribu, kuna mtu alinipatia namba ya governor wa Nairobi mwenye ameondoka, Madam Anne Kananu, na Mungu ambariki sana mahali alipo. Nilipomtumia zile picha za mtoto akaona na Kinoti DCI waliweza kunipigia simu. Na baada ya kunipigia simu walinichukua ile wakanipeleka hospitali inaitwa Medihill. So Glory saizi ameokaa operation 20. 20 operations. 20. Na kwa hizo operation zote hakuna operation inakuanga ya bure. Hapo ndo nashukuru Mungu. Ndio sasa governor huyo Nairobi mwenye aliondoka ni Kananu akatafuta daktari hospitali ya Kikuyu. Kuna daktari walitafuta wakasemezana sasa ikawa mahali ataenda Kikuyu. Nilipoenda tukapatana na daktari, gavana akakuja. So wakati kidonda ilipona na ikapona kabisa kama hapa. Hata nikapata amani kwa akili yangu. Nikaa sasa hata nitatulia nyumbani kwa sababu tumekaa kutoka hiyo mwezi wa 5 nilipotoka hospitali, mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 na huu sasa saisi niko huku. So hiyo miezi yote tumekaa nyumbani. Kutoka 2007 hakuna wakati mwingine niwewe kupumzika hii miezi ambayo nimekaa nyumbani. Naishingi kwa hospitali. Hospitali. So ni kitu ambayo inaniuma. Lakini ninajaribu tu kustahimili kwa sababu kuna kwa msemo wa Kimeru unasemanga ya ukuma mwili kaya udha, yani mambo yakiingia kwa mwili unafanya mwili mwepesi. Hiyo ndio sasa nikafanya hiyo ndio kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu. Na nikifesi mambo yenye ninapitia kwa akili yangu ni vile namjua Mungu. Ningekuwa nishakufa kitambo. Kwa sababu hata nyumbani nimewahi kuchukua kamba mara 3. Nilikuwa nataka kwenda kujenga shamba kwa miti ingine ilikuwa hapo chini ya shamba. Ilibidi kakatwa. Hata saa hii nikiwa hapa. Nina imagine mambo ya Glory nashindwa nitafanya nini? Kwa sababu condition yake na hii nyingine imefanya niwe hapa ni tofauti sana. Kwa sababu yake kuumia na umia juu kama ni mkojo ikimchoma saizi ile kidonda ilipuke. Kusema kweli sijui maisha yangu itakuwa aje. Kwa sababu ile kidonda hasa nimesafu imenini kutoka 2009 mpaka 2022. So mimi hata nakuanga na uoga. Wakati Pampers hakuna afadhali hata tulala njaa. Niende ninunue Pampers bora Glory azivai. Kwa sababu sasa mkojo kimchoma kidonda ikitoka unajua sasa ni kukimbia hospitali tena. Sasa baada ya kwenda nyumbani tukapumzika paka saa hii. Mimi nikiwa bado mimi ni binadamu. Nikafikiria kuoa. Hata tujakaa no bibi. Unaona sasa? Sasa kufikiria ile maneno mliona 2021. 2021 ndio tulianza kufikiria kama unaweza vumilia mateso ama uwezi. Ile mambo tu ya kuongea. So unajua hata kwa saa hii alikuwa kwa Latiri. Hakuwa hata amekuja nyumbani. Sasa akawa ni mjamzito. Na akawa anaenda kliniki. Akawa ananiambia akiwa kwao. Akaniambia ameambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Aliambiwa aje? Aliambiwa akona ile mimba ako nayo, akona watoto 3. Sasa hii kesi yenye imefanya niwe hapa saa hii. Akaniambia aliambiwa akona watoto 3, lakini 2 wameketi. Nikamuuliza aje watoto 3? Sasa tangu aliponiambia mawazo yangu ilianza kuumia. Na hata nikakonda. Sasa vyenye alijifungua hii mambo ya juzi kujifungua nilistuka tu napigiwa simu kuja hospitali. Ni nini? Nimepata watoto 3 lakini hebu harakisha. Nikamuuliza ati nini? Kaniambia nimefanikiwa kupata watoto 3 lakini unatakikana hapa hospitali. Sasa nikaanzia kuwa na uoga, hata nikasima simu. Nikajipeleka mimi mwenyewe kwenda. Nilipofika yale malimwengu nilipatana nayo. Watoto ndio hawa ni 3, 2 kichwa imeshikana, mwili ni moja, vichwa ni 2. Karibu ni sirai. Machozi ilianza kunitoka hapo. Na hata daktari mwenyewe hakuwa anajua kama ni mimi juu Dr. Washira anajua sana. Mambo ya Glory amejaribu kunisaidia sana.
Sasa nilipoona nilistuka, nikachanganyikiwa, nikashindwa nifanye namna gani. Lakini sasa nikakumbuka ile msemo tu ya Kimeru. Inasema ya kwamba ni kama vile maji yakimwagika hayasholeki. Sasa nikafundisha tunafanya namna gani. Nikauliza daktari, nikampigia simu nikamwambia daktari, hii kesi unajua ni yangu, tunafanya namna gani? Aliagiza ambulance dakika hiyo hiyo. Nikauliza daktari, nikamuuliza, ai, unajua Kenyatta niko na deni lao ya Glory sasa. Ile 624. Ile 624,000. Na nilifika wakanipokea vizuri. Na waliponipokea vizuri, wale ambao walikuwa wananijua walikuwa wananiita Baba Glory. Hata Francis hawajui, hawakumbuki hiyo, ni Baba Glory wanakumbuka. Ai, si ndio sasa nilifika. Nilipofika kuna mawazo iliniingia. Nikajua sasa hii maneno itaenda kwa media, itafanana na ile ingine. Watu watasema nini? Watu wa familia watasema nini? Itakuwa nimelaaniwa ama ni nini? Sasa nikiwa hapo Kenyatta kwa ile harakati, nikajaribu kuangalia ninaweza jiangi wapi ndio niage dunia hii mambo nijinyonge, yani kufe. Ndio hii mambo ikiendelea, hiyo hata baba yao watoto alikufa, kwa sababu ni kitu ambaye imenifinya na imenifinyilia kusema ukweli. Ni aje unaweza pewa watoto ambao wameshikana 207 na 2022 pewa wengine tena watatu na wawili wameshikana. So hiyo kitu iliniuma. Na after kuniuma, wakati nilitafuta mahali pa kujiangi nikakosa, nikajiuliza naweza kufa aje nikiwa hapa Kenyatta, nikakosa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati tulichukuana na watoto hapa nini casualty, mambo ya kujipanga panga hapo ndio tuende nini, mama aliingishwa kwanza labor ward. Sasa nikajaribu kutafuta hiyo mavitambaa ya labor ward hapo mahali hata naweza kujindungia shingo, nikakosa. Sasa ukosa, si ndio nilinyamaza. Kunyamaza nikawa watoto wapeleke huko juu. Sasa nikaambia watoto wameenda juu. Na wana na Mungu ni wa maajabu. Tukaitwa na manasi wale, sasa tumetoka nao Maua. Wakuko na mwingine tuko naye chini kushughulikia mama, na yule mwingine ameshughulikia watoto, ndio tulikuja na nasi wawili. Lakini nashukuru Mungu, madam alipoachwa labor ward, watoto wakapandishwa 4th floor A. Sasa wakati alipelekwa 4A, ndio nilienda na hapo nikashukuru Mungu, na mambo nimeikumbuka leo. Nikajiuliza, mbona uone shetani na Mungu ndio mkubwa kuliko shetani? Ile mawazo nilikuwa naye ground floor huku chini haikuniingia nikiwa 4A, kwa sababu 4A pale ningeruka ile ukuta na nianguka kwa chini. So singetafuta kitu ya kujiang. Lakini sasa ndio nikashukuru Mungu kwa sababu alinitia moyo mwingine wa kuvumilia. Nikajua kwamba hawa watoto wananitegemea. Glory nyumbani na President Junior wananitegemea. Na tayari Glory maisha yake iko na Mungu na mimi na wananchi wote. Kwa sababu kama si wa Kenya na wale wote wako nchi za nje wamejaribu kutusaidia. Glory ametumia zaidi ya 70 milioni. Kwa sababu hakuna hospitali tumewahi kuenda tukose kusikia ni mamilioni ya pesa. Naye Mungu anafungua njia, sijuangi pesa zinatoka wapi. Na kuna nasi ambaye ameniambia hapo Kenyatta, akaniambia, Baba Glory, wewe Mungu amekuumba na njia ya kipekee. Kwa sababu hii mambo si watu wawili watatu wanaweza kustahimili. Watu wanaonaka mambo kama mzee anatoroka. Kama ni bibi hata anasahau kabisa, sio ule bibi. Unaona? Na anaenda kuoa bibi mwingine na maisha yanaendelea. So lakini sasa mimi ile kitu ambayo Mungu alinipatia katika maisha yangu ni kupenda watoto wangu. Mimi nawapenda wote. Nawapenda wote vile walivyo. Sasa uko na 6. Sasa wamekuwa 6. Sasa unaona wakiwa namna hiyo wote wananiangalia. Na wananitegemea. Na sasa wakiwa namna hiyo, hawa ambao wako hapo hospitali mpaka saa hii siwezi kukuelezea itakuaje. Na hiyo kitu ambayo inanimaliza na ndio nimefanya nimekaa hapo Kenyatta kutoka siku ile tulikuja. Jana ndio nasi mmoja aliniambia, Baba Glory, ai zile manguo nilikuja nazo paka socks ndizo niko nazo. Unasikia? Hata brush ya meno siku nao nimenunua leo. Ndio nikaweza kuzugua meno. Na ndio nilienda nikatafuta hii trouser na hii t-shirt ambayo nimevaa ndani, nikazibadilisha na socks. Unaona? Nikabadilisha. Sasa kuna mahali nilienda, kuna madam mmoja nilienda kwake, nikamwambia, mambo imekuwa ni ngumu. Nikamwambia sasa mimi nataka kuoga na kulala. Ndio nilienda, nikaoga, nikabadilisha manguo, nikarauka sasa asubuhi kukuja. Sasa hizi nasikia niko na hewa fresh. Sasa hizi niko na hewa fresh, si kama vile nilikuwa ile siku jana juzi na jana.
Kwa sababu kusema kweli hata kukula yenyewe imekuwa ni stress. Nilikula kwao jioni. Kwa sababu Kenyatta unashinda hapa kuteremka kupanda unakula nini? Ni maziwa na kakeki. Zile niko na swali. Sasa hawa umepata watatu, wawili wameshikana na mmoja. Daktari wanasemaje kuhusu afya ya huyu mmoja? Okay, daktari vile wananiambia kwa watoto ambao wameshikana, wameniambia wanafanya investigation. Yaani kuna vitu wanafanya kwao. Na wajue ni nini wajue ni nini. Sasa nikawauliza na huyu mwingine na shida yake ni nini? Wakaniambia huyu mwingine hatujaelewa na hatuwezi kukubali akae kando na hawa wengine kwa sababu hatujui ile shida anaweza kuwa ako nayo. So wote wanawaangalia. So nikauliza kuna shida juu hata mimi mwenyewe nilienda nikajaribu kushika mtoto akiwa analia. Daktari ananiambia shika mtoto akusoee. Nikashika mtoto akaniambia mtoto venye unamgusa tunaanga mtoto analia mama yake ama baba yake akimshika ananyamaza. So sijui ni nini hiyo mimi. Hizo ni vitu yesa wasomi. Mimi sijui hiyo. So niliposhika mtoto nikajaribu kumnyamazisha kidogo akiwa analia na akanyamaza. Na nikamsorora sana. Ni mwanaume na ako sawa kabisa. Hana shida yoyote. Na nikarudi nikaenda nikaingishwa mahali wao wengine wako kwa sababu wako separate. Wote wanawako kwa zile mani inaitwaje? Hiyo ya nasari hiyo. So wanaweko huko lakini wako room tofauti. Sasa wale nao wameshikana, nikaenda kwao. Nilikaa kitu kama 1 hour. Nikiwa nauliza Mungu maswali, na bahati mzuri naye tukapatana daktari mmoja, akaniongelesha, akaniuliza kama nishawahi pata mapacha kwetu, nikamwambia si mapacha, hata ni wengine walikuwa wameshikana. Wawili mwaka wa 2007. So nikamwelezea story yake akiwa anaandika na nikauliza hawa wanaweza kuwa namna gani. So akaniambia mimi mwenyewe siwezi amua. Wacha tungoje madaktari wengine wakuje ndio tusemeza kuna daktari wanangoja. Ndio wasemezana wajue itakuwa namna gani. Lakini akaniambia leo kuna picha watapiga. So ile ripoti nimekuja nikachukua kwa mama. Ameniambia walipigwa picha za roho. Ikawa roho ni 2 lakini ziko mahali pamoja. Na jana nikiwa kwa hiyo machine daktari alijaribu kunielekeza akaniambia nikamisa wanaweza kuwa wanakuwa na roho moja ama ni 2. Akaniambia hapa imetuchanganya kwa sababu kale kanika na pimanga roho kamoja kanacheza 159 160 kingine kanaruka 160 161 unajua ziko 2 hizo za kupima roho. So akaniambia kulingana na experience yake either wanaweza kuwa wako na roho 2 lakini ziko mahali pamoja. Unaona? So ile picha imeonyeshana wako na roho 2 lakini siko mahali pamoja. Lakini sasa kwa Eunice na Purity kwa sababu hata niliambiwa niwapatie majina. Ulishawapea majina. Nikawapea majina. Sasa nikaambiwa kwa Eunice na Purity mmoja wao kuna mwenye roho yake kuna kitu ambao hawajaelewa. So nikamwambia sasa ikifika hapo msiniambie zaidi hapo. Wacha ningoje daktari akuje nimuulize. Na kijana umempa jina gani? Kijana nimemuita Moses. Na kwa Kimeru nikampatia jina Mutia kwa sababu kwa akili yangu ama kwa mawazo yangu kama binadamu niliangalia nikajiuliza watoto wakifanywa operation wanaweza kweli. Sasa nikasema juu mtoto ana hatia yoyote nikampatia jina Mutia. Kwa Kimeru inasemanga yani mwenye aliponyokea chupuchupu. Kuponea. Kuponea hiyo sasa ndio hiyo jina kwa Kimeru ndio nilimuita Moses Mutia. Mwingine nimemuita Eunice Kawera, mwingine ni Purity. Mimi hata nimechanganyika sababu niliwapatia majina tu sababu ya daktari tu wanataka kuweka kwa kompyuta. Nilistukia tu majina kustukia. Wanaume muiteni hivi, wasichana waite hivyo. Unaona? So Kawera na Purity wacha nitumie Purity na Eunice. So wao sasa nikajiuliza wakifanywa operation either wakiaga. Huyu ataitwa hiyo jina ya ameponea. Ameponea. So hiyo ndio jina nilitumia kwa Kimeru Mutia. So anaitwa Moses Mutia. So ile challenge iko hapo, sijui atafanywa namna gani. Na mimi mwenyewe nataka kujua juu tayari nikiwa hapa bado mambo ya Glory bado inanimsumbua. Kwa sababu namuangalianga kila asubuhi. Sasa turudi hapo nyuma kidogo tulipokuwa tunaketi kabla tuanze kurekod. Uliniambia actually hapa umesema Glory ametumia more than 70 million. Shamba iliendaje?
Shamba sasa, mama yangu mzazi ni wale waanzilishi wa huko kwetu Murera. Alikuwa na ile mashamba kubwa kubwa. Lakini maajabu ile shamba iliuzwa yote kwa sababu ya Glory. Jumali nimebaki saa hii niko kwa point 20. Saa hii tunaongea na wewe hapa. Niko kwa point 20. Shamba iliuzwa zaidi ya eka 36 yote. Sasa wakati iliuzwa nikarudi wakati mwingine tulikuwa tunaongea, nikaambia mnajua Glory huyu mtoto atakuja kusoma hiyo mashamba atatununulia ingine. So ninajaribu kuwapatia ile mutisha ya nini ya hata kama ndio tukataa imeenda na hospitali na bado masomo, nasema akisoma huyu atatununulia hiyo mashamba. Na matumizi ya Glory umesema ni Pampers na colostomy bags. Matumizi ya Glory ni colostomy bag na Pampers na kukula kwake. Unajua mimi hata kama niko na shida ya tumbo, kidheri naweza kula. Lakini Glory hawezi kula. So yeye sana sana huwa anapenda kukula hizi vitu nyepesi. Sasa kukula kwake hiyo nayo ni challenge. Kwa sababu siwezi kuwa nimeweka motokoi kwa njiko, alafu na mchele nene takikana ama spaghetti ama hizo vitu zingine zake na viazi. So unajua hiyo ni challenge nyingine ya kufikiria chakula yake inatoka wapi. So inabidi sasa kama ni mara mingi kama ni mchele, umesikia hata tukio hapa kuna mtu nimepigia simu huko kwetu nikasema apeane mchele na unga ya ugali ndio watoto wakule wakiwa nyumbani. Juu sasa nikiwa hapa nitafanyaje? Unaona? Lakini umesema unapenda watoto wako wote. Mimi napenda watoto wangu kusema ukweli. Na hata Mungu mwenyewe ni shahidi. Na hata watu hata hospitali wanasemanga Baba Glory kukipata wanaume wawili watatu kwa maana namna mbona zitakuwa mzuri. Tunashukuru Mungu kwa kukupatia hiyo nguvu ya kuwapenda vile walivyo wote. Na tunatumai kwamba hata wale ambao umepata sasa hivi wakiwa wameshikana, madaktari watafanya ujuzi wao na ukubali matokeo. Mimi niko tayari kukubali matokeo kwa sababu hata Glory walipokuwa nataka kutenganisha, niliambiwa kwanza nikaambiwa Glory anaweza kuwa mjinga aharibike au anamwaga mate bure. Nikaambiwa anaweza kosa kutembea. Nikaambiwa uti wake wa mgongo unaweza haribika. So hiyo mambo yote inakuja ni kitu ambaye niliregister kwa akili yangu. Nikaambia daktari hata hawa anajifuruta chini kama nyoka ni wangu, bora namuona. Unaona? So hiyo kitu ni passion ambayo iliniingia kwa sababu nirudi nyuma kidogo, hata wakati nilikuwa nafikiria kwa mimi niliona harusi kubwa. Harusi kubwa. Ndio. Na hata imefanya nikachukia hata harusi maisha yangu yote. Mama Glory anafanya nikachukia harusi maisha yangu yote. Mimi hata nikiwa na rafiki yangu akiniita stories za harusi, namwambia wewe mkiona mkishafika nyumbani, mkipata watoto, nitakuja kuleta surprise yangu huko. Kwa sababu tulifanya harusi kubwa, na baada ya kufanya harusi kubwa, imagine mwishoe ndio alikuja kuniacha. Na so ile kitu kabla nifanye harusi nilikuwa naenda hata mlimani. Ninaomba Mungu, ninamwambia Mungu, ninakuomba wale watoto wangu nitapata wanipende. Sasa ile makosa nilifanya si kuambia Mungu mke anipende. Afadhali kuongea true. Si kuambia Mungu mke anipende, lakini nilikuwa nalilia Mungu sababu kuna familia nyingine niliona wewe watoto na baba zao wamekaa kama mashetani. So hiyo kitu ilikuwa inaniuma. Unaona? Paka inafika mtoto anapiga baba yake, so ile kitu ilikuwa inaniuma. So nilikuwa nalilia Mungu kabisa, namwambia Mungu nisaidie nikipata watoto wanipende na mimi niwapende. Sasa watoto wangu hata saizi mama hata waluzangi. Hata ulizi mama alienda wapi? Uliza wewe. Wanalisanga hata saizi. Hizo simu zimepigwa. Kianja usikie ndio tunataka kukusalimia. Una ucheshi pia hata kama umepitia magumu. Nimepitia na kama sio kupenda watoto wangu, baadaye singekuwa na uhai. Kwa sababu mimi maisha yangu nimezoea hata niwe niko wapi ninahakikisha saa moja tuko na watoto. Tuna watch TV, tunamalizana nao, tunakula pamoja. Hata kama nilikuwa naenda vibarua zingine kama siku sababu kwetu kuna mahali kuna libango na maji. Ninahakikisha wamelala na nimeona wako sawa. Sasa sio nitaenda nilale hata kupea maji mpaka asubuhi. Peana namba yako ya simu hapa ili wale ambao wana uwezo wa kusaidiana na wewe kimawazo, kifedha. Kuna wale pia wako na connections na madaktari na organizations ambazo zinaweza kusaidia kupata colostomy bags na Pampers. Gloria atibiwe. Na hawa wengine sasa ndio muweze kusaidiana kwa njia moja ama nyingine. Tafadhali peana namba yako. So kwa wale ambao wametutazama, namba yangu ni 0725081717. Nitarudia tena ni 0725
081 717. Unisaidia na mawazo kwa support yako. Pia ukituma utaona jina ambayo nimetoa Francis Kinyua, hilo ndio jina langu hapo. Na kama kuna wale ambao wanaweza shindo kwa mambo ya simu, niko na account ya Glory, Nimeandika fund account. Nayo ni 012 00 22 22 96 900. Nitarudia tena, ni 012 00 22 22 96 900. Ni National Bank Maua branch. Hiyo itakuonyesha tu Glory Kinya Mendeko Fund account. Kwa sababu sasa nimeona hakuna haja nikimbishana mambo ya account ya watoto wengine, na bado still Glory yako na shida, na hizi pesa sitawasaidia wote. Itasaidia Glory na isaidia watoto wengine. Ni kweli. Hilo ndio ombi langu. Thank you. Asante kwa wakati wako. Na sisi kama familia tuko tunakuombea mazuri na ufanisi katika matibabu ya kina Gloria, upate vyakula na mavazi, na pahali pa kina Prince na Junior na vile vile hawa kina Eunice na Purity na Mutia. Tunashukuru sana. All the best. Sasa ukifika kwa familia ya tuko ile mawazo ilikuwa pale Kenyatta ya kujinini, hiyo tunawacha nayo. Tupande pale 4th floor kabisa. Tukae vizuri kwa amani. Yes. Sababu hata mimi mwenyewe ningefurahia sana kuona watoto wangu wote wako sawa na wako pamoja. Hiyo ndio furaha ile yangu kubwa. Kwa sababu kama saizi tuseme wako hospitali, wengine wako nyumbani, na mimi ndio ule baba ninataka kuwaona wote. Hiyo kitu inaniuma by the way. Mimi sikufichi, mimi napenda watoto wangu. Ndio sasa nakwambia pia ombi tubadilishe sasa. Uambie Mungu watoto wakupende na mama yao akupende kama vile wewe unavyowapenda. Ama namna gani? Ni kweli. Thank you very much. Haki mimi nimelia, unajua nimelia machozi maisha wewe. Pole baba. Ni Mungu tu, kwa sababu by the way kuna pastor amemsaidia sana jioni. Ambaye ni bibi wa TB Joshua. Mimi sikuwa namjua. Akanipigia simu, lakini WhatsApp picha yenye ilikuja, niliona hizo namba ni za nje, lakini picha yenye ilikuja kwa WhatsApp ni ile ya TB Joshua. Sasa nikaanzia kuonyesha wale ambao tulikuwa nao, nikauliza, hii mtu sinaonanga kama ni pastor? Sasa mwenye alinipigia ni bibi yake. Na tukaongea na yeye, akalia vizuri na akalilia Mungu vizuri. Tuliomba karibu 1 hour. So kupitia yale maombi yake na vile mimi mwenyewe hata tuliongea na yeye, moyo wangu ulifunguka mahali kabisa. Na vile nilikuwa na uzito ndani ya moyo wangu, ule uzito ukawa wepesi. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, sasa pesa sina, niko Nairobi, na tukiwa Meru tunasemanga Nairobi ni shamba la mawe. Nairobi tunajua hata kukonjoa ni pesa. Unaona? Sasa ziko wapi? Na umekuja hospitali. Na umekuja uko hospitali. Njia zitafunguka. Na ile hospitali chakula ni ya wagonjwa. Si yako. Ukitoka pale nje unakula kakeki na maziwa, unarudi. Ufanya namna gani? Unahitajika juu daktari anakuja, baba watoto, mama watoto. Unaenda kuelezana. So nimeumia by the way. Ni vile sasa najitia moyo. Zitafunguka. Asante. Thank you very much. Familia tuko Baba Glory ametueleza yote anayopitia, na hiyo kweli tulisema ni a special episode ya My Story. Na ni ukweli kesi ya Glory mimi naijua personally. Nilipompigia simu aliniita kwa jina, sikuweza kuconnect ni wapi, lakini ameketi na ambapo anataja mambo ya Meru, kumbe nilikuwa pale. Kwa hivyo it's a genuine case. Na pia sasa amepata mapacha, wameshikana, story umeisikia. Yote mengine tuachie Mungu, lakini pia sisi naomba tufanye yetu. Ukiweza kwa uwezo wako, kiwango, kiasi ambacho wewe utahisi kwamba umebarikiwa nacho, tusaidie Baba Glory ama Francis Kinyua. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Kingori Wangeshi. Asante sana kwa confidence yako kwetu na hizi story ambazo tunawaletea. Na ninaomba usubscribe kama huja subscribe, mauleze rafiki. We also having a marathon towards
1 million subscribers on Tuko. Thank you. God bless you. Bye-bye. Bye.